Sisi tunataka kuambia baba kwamba akitaka kupanda mlima anapitia Kirinyaga ama namna gani? Si anapitia hapa. Mnataka baba apande mlima? Nataka mnionyeshe mkono kwamba mnataka baba apande mlima. Wale ambao wanasema ati baba hawezi panda mlima leo ameona. Mnataka kusikia baba? Wapi makofi ya baba? Vijana hoi! Vijana hoi! Mama Maria, asanteni sana. Tumeniliamua ati mimi nitapita hapa nione na nyinyi ana kwa ana. Na niambie vijana ya kwamba kumepambauka, kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Amukeni twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu ni ya mwisho ndio imeanza sasa. Tunataka ukombozi na hii ni ukombozi ya vijana. Tunataka kuona kama vijana wanakuwa katika mstari wa mbele katika hii vita ambayo tunaelekea sasa. Maana yake waanzilishi wa taifa letu walikuwa nasema tunataka mzungu atoke, tushiki hatamu ya utawala, tupigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini. Lakini miaka karibu 60 sasa, yale maadui bado wamo, sio? Mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe mwenendo, ili tuweze kupigana na hayo maadui. Vijana wetu ambao wanazaliwa hapa wapate fursa ya kupata elimu sawa sawa kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, na wakimaliza wapate kazi sawa sawa ya kuzalisha mali. Inawezekana ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu milioni 300 kutoka kwa ufukara hadi ya utajiri. Tunaweza kutoa hata Wakenya milioni 20 kwa ufukara. Lakini mpaka tutomoe mbinu, na hiyo ni mbinu mimi najua mimi. Hiyo ni sababu nasema tutembee pamoja. Kuna wale wengine ambao wanapiga kelele ba. Domokaya. Domokaya ambaye apeleki mtu pale popote. Sisi tunajua tuna mbinu. Hii ujenzi hii barabara nafanywa hapa mimi ndiye nilipanga. Nikiwa waziri wa barabara na ujenzi, hii yote ukienda kwa kweli utaona mimi ndiye nilipanga. Itoke Nairobi mpaka Vika. Itoke Vika ipitie Kenol, ingie hapa Sagana, iende mpaka Marua. Ilichelewa lakini sasa inaendelea. Nikiingia sasa tutatengeneza mambo mingi zingine huku barai. Tunataka kutafuta soko kwa wakulima wetu. Wale ambao wanalima mchele wanapata soko. Wakahawa wanapata soko. Wale ambao wanalima majani chai na kadhalika. Tena tunafanya ile kinaitwa value addition. Tunajenga maviwanda ili vijana wetu waweze kupata kazi sawa sawa. Kazi mzuri sio kazi ya chura. Atuambiwa ati kazi ni kazi. Kazi ni kazi namna gani? Hiyo ni takataka hiyo. Wengine nasema Raila atakikani hapa. Naambia nyinyi ya kwamba mimi nilisema Kibaki tosha. Tunakumbuka tulipokuwa nafanya kampeni na Kibaki akapata ajali, akawa amelazwa hospitali. Mimi ndio nilifanya kampeni kwa Kibaki Kenya mzima, akashinda, tukapeleka yeye Uhuru Park akiwa na wheelchair, tukampatia Biblia, akaapishwa. Wakati baada ya kuapishwa, mimi nilileta yeye hapa toka nene Nairobi, tunakuja papa Githurai. Tuka Githurai tukaingia hapo Vika, tuka pale tukaingia pale Kenol. Kenol tukaingia hapa Sagana, hapa mkutano mpaka Sagana. Kutoka hapo tukaingia Madhira, Madhira Mkureni mpaka Odhaya.
kila mahali niliopita walikuwa naita mimi mtongoria jamba. Sasa mimi nimesema ati naunga mkono wa Kenya wote kama kitu kimoja. Walisema niliposema Kibaki tosha, Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Atakunya mjaluo anaweza kumpigia Mkikuyu kura. Nikaenda kwa Wajaluo. Nikawaambia kwamba Wakikuyu ni ndugu wenu. Tulipigana pamoja na Mbeberu. Na Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Nilitoa yeye kule Makerere akaleta yeye hapa Kenya kwa ofisi ya KANU. Basi Wajaluo walimpigia Kibaki kura 98.5%. Kibaki alipata kura kule. Si inaonyesha nini? Inamaanisha kwamba Wakenya hawana ukabila. Hiyo nasema tunataka kupigana na kuua hii adui inaita ukabila ili tujenge taifa ya Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo mimi ni juzi nilisema Azimio ya Umoja, nasema inawezekana. Nikisema kitu semeni inawezekana. Umoja. Umoja. Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Vijana timim. Vijana ria. Vijana tielala. Rege. Tulienda, ilienda half time. Sasa mimi naambia wa Kenya, let's come together and feel.